mahali ambapo tuko. And I don't know kama unaweza chukua hapa hivi juu au ni the Pluto Hotel. Ndio hiyo sasa. So tuko hapa car wash Zimmerman. So hapa hivi car wash Zimmerman kuna hoteli ambayo inajulikana kama the Pluto Hotel. Before that we end them by. First of all, nataka kuna kama mambo hapa nje. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. And if you're new here, please ring that notifications bell. Iko hapo chini. Inakuanga hapo chini by the on the left. Lakini ikipinduka hivi ni right. Wale watu ambao wanajua left, right, turn right. Ni hapa on your left tafadhali. Ring that notifications bell so that you get notified anytime I upload a new video. Na niko hapa mazi, yani mahali niko saa hizi nasikia kunaitwa Car Wash Zimmerman. So hapa hivi Car Wash Zimmerman kuna hoteli ambayo inajulikana kama The Pluto Hotel. Hey, nimekuja hapa hivi kukula na kwanza vile mimi napenda chapo. Watanitambua na kula zote. Niko hapa hivi Car Wash Zimmerman. By the way, my camera person anaonyesha tu mahali tuko. Please show them around, show them around. Hii place inaitwa Car Wash. Hapa hivi Zimmerman. Hagi zioni magari zikiwasha ama ni jina tu. Kwa jina ya kuchocha. Ene follow me kuja na mimi hapa hivi. Tuonyeshe the Pluto Hotel. Yoni hapa hivi na unakuna pilau, chipo, gali, skuma, jahe. Unapaka chai, mandazi, kila kitu kwa hapa. Onyeshe, show them mahali ambapo tuko. And I don't know kama unaweza chukua hapa hivi juu au ni the Pluto Hotel. Ndio hiyo sasa. So tuko hapa mahali kunaitwa The Pluto Hotel. Na nataka nizungumze hapa na watu ambao wanafanya kazi hapa hivyo watuambie. What inspired them to come up with this name because hapa hivi kusema The Pluto Hotel. Chips and fries hata chakula kenyewe pia kimeosha. Naona pale hivyo by this you can show them and watu wako enjoy. Sasa so let me talk to one of the people wanyana kwa kazi hapa hai. Evangeline Kaimenyi. You remind me of Professor Kaimenyi. Ah, kumbe ya, sawa, iko sawa hii. Kaimenyi nani? Yeah, Pandu. Sure. Yeah, no, si yo minister. Oh, si huyo alikuwa minister. Oh, ni mwingine sasa. Okay, so I'm happy to see you here. So, hapo hivi naona, hii hoteli muna sasa hivi. Hii hoteli muna sasa hivi. Unaweza karibia karibu tu hapa. So, what inspired this? Nani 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 I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house